Bwana msikilizaji, mambo ni yanazidi kupamba moto mtu wangu. Mzigo wa The Evil Game ulivyoishia ni patamu kweli kweli. Mambo yamezidi kupamba moto vibaya mno, asikwambie mtu. Sasa bwana, ni pale ambapo sura ya yule gaidi imetambulika. Yule gaidi aliyekuwa amemua yule askari wa wanyamapori, sura yake imetambulika. Sasa swali tulilokuwa tunajiuliza, je, Bobby pamoja na Roy watafanikiwa kumkamata huyo gaidi? Na wakimpata huyo, Bobby na Roy wanaamini huyo mtu atasaidia tu kusema ni wapi rais alipofichwa. Sasa ndugu yangu, karibu sana kwenye hii sehemu ya 15, mzigo mtamu wa kuitwa The Evil Game kutoka kwake Edazaria Jim Sulwa. Langu jina naitwa Uncle J Basimulizi. Ukiniita Uncle Muhensam hujakosea. Ukiniita Uncle Mapesa hujakosea. Ukiniita Uncle moja ile sauti lake litamu kweli kweli hujakosea. Ukiniita Uncle kipenzi cha masingo wote wa dada duniani hujakosea. Niko hapa. Karibu sana ndugu yangu. Karibu. Halo. Mkuu. Nakupata Spada, niambie. Mkuu, nimeipata ile picha ya muuaji. Nimewatumia sasa hivi hapo. Na nimeweza kumsaka. Na kwa sasa jamaa location yake inasoma kwamba yupo Nairobi. Naam, Spana alizungumza huku akiwa na furaha, jambo lililosababisha kwa haraka sana Roy aitazame simu yake. Kweli Roy alipata kuiona picha halisi ya muuaji mwenye asili ya kizungu, na hapakuwa na muda wa kupoteza. Waliondoka hotelini hapo na kuelekea uwanja wa ndege ili waweze kuwahi Nairobi, na walikuwa wanaamini kabisa endapo watampata huyu muuaji, basi wanaweza kufahamu ni wapi rais wa Tanzania alipopelekwa, na itakuwa ni njia ya kumwokoa mheshimiwa rais. Samahani kaka, hakuna ndege inayokwenda Nairobi muda huu. Alikuwa ni mhudumu wa dirisha la kukatia tiketi za ndege. Alizungumza huku akimtazama Roy usoni mwake, akimwambia kwamba hakuna ndege inayoelekea Nairobi kwa muda huo. Roy ilibidi aulize, "Samahani madam, kuna ndege ya kukodi, yani kukodisha ndege?" "Yeah, zipo. Ngoja niangalie kama kuna ambayo ipo free kwa muda huu." "Okay, sawa madam." Kweli bwana, mhudumu aliingia kwenye kompyuta yake, akaangalia katika shirika la kukodisha ndege, na kwa bahati nzuri alipata ndege mojawapo. Roy akalipia kiasi cha gharama kwa kutumia akaunti yake ya benki, na baada ya kulipia kiasi cha pesa wakapelekwa mpaka ilipo ndege hiyo. Ilikuwa ni ndege ndogo yenye uwezo wa kubeba watu 6 tu. Wakasalimiana pale na rubani wa ndege hiyo, na safari ya kuelekea Nairobi ikaanza kwa haraka mno. Naam, msikilizaji, kila kilichokuwa kinaingia kwenye simu ya Bobby pamoja na Roy, au kila kitu kilichokuwa kinaingia kwenye simu ya Roy na kutoka, Ryan alikuwa anagundua. Na hii ni kutokana na udukuzi waliokuwa wameufanya kwenye simu zao pasipo Roy na Bobby kugundua ya kwamba wanafuatiliwa. Na hata wakati wanatuma picha ya muuaji kwa Spana, waliweza kuona na wakapokea picha halisi ya muuaji aliyekuwa amemuua afisa mkuu wa wanyamapori Bwana Kamau. Ryan na yeye picha ya muuaji huyo iliingia kwenye simu yake, alipata kuiona. Ryan akasema, "Nadia, nadhani ni muda mwafaka tuelekee Nairobi." Ryan aliwaambia marubani wake mara baada ya kuingia katika chumba cha marubani, na ndege ikageuzwa angani, kwani walikuwa katika safari ya kurejea nchini Tanzania, na ndege ilishapaa angani kwa dakika kama 5. Rubani akasema, "Sawa mkuu." Hapo Ryan akarudi kwenye siti yake. Nadia akazungumza kwa kusema, "Lakini picha ya huyu jamaa anafanya kazi za mauaji, yeye kama yeye, na hana kampuni. Anapokea oda kwa watu na kazi yake anakuwa anaikamilisha." Nadia alizungumza huku akimwonyesha Ryan taarifa alizozipokea dakika hiyo kutoka kwa vijana wake wa Scorpion. Ryan akazisoma taarifa zilizoingia kupitia simu.
Nadia, kwa maana hiyo vijana umewapa taarifa ya kumfuatilia, si ndio? Ndio. Tayari nimeshatuma vijana wawili waliopo Nairobi kumfuatilia kwa umakini sana, na wasionyeshe kama wanamfuatilia. Tumpate kwanza sisi, kwa maana kwamba Bobby na Roy nao pia wapo kwenye hii game. Tutaendelea kuwa nao ama iko vipi? Sijaelewa. Hebu tuangalie uwezo wao kwenye kupambanua mambo na kuyatekeleza kwa uharaka na umakini. Ila kwa namna nilivyowaona wale vijana bado ni wanahitaji mafunzo makubwa sana. Endapo ingekuwa sio sisi pale Somalia, na imani sasa hivi wangekuwa ni marehemu. Ya, ni kweli unachokisema. Wamefuzu mafunzo, lakini ni mafunzo tu baadhi, ila inahitajika kufikia hata karibu na level uliokuwa umefikia wewe. Sawa mpenzi, mimi nimekuelewa. Watu wako wote wa Scorpion hawajatoa ripoti juu ya wapi alipokuwa rais kwani? Sijalitangaza hilo rasmi. Kama unavyofahamu kwamba rais huyu hayupo kwenye wanachama wa Scorpion, na hata alipopewa pendekezo la kujiunga na Scorpion kipindi anapambania urais, alikataa katukatu na kusimama yeye kama yeye, akiamini kwamba pesa yake inaweza kumlinda. Lakini ona sasa kilichomtokea. Naam, Nadia alizungumza huku akikunja nne miguu yake taratibu kabisa. Unajua nimeagiza taarifa zake za siri kuweza kutafutwa, kwa sababu haiwezekani mtu akatekwa kwa ndani ya nchi yake. Nimehudumu kwenye mifumo ya ulinzi wa rais, ila sijapata kuona uzembe mkubwa kama huu. Ya, ni kweli. Na vipi, mawasiliana na Monica? Bado. Kwani hajakuuliza juu ya hili jambo? Hajaniuliza. Okay, sawa. Naam, kwa uwezo wa kwenda kwa kasi kwa ndege hiyo, hawakuchukua muda mrefu. Walifika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Walishuka ndani ya ndege, wakapita katika mlango unaopita VVIP, na moja kwa moja waliingia katika gari lilokuwa limekuja kuwapokea. Huku ndani ya gari hiyo kukiwa kuna dereva pamoja na kijana ambaye ndio kiongozi mkuu wa operesheni za Scorpion ndani ya Nairobi. Madam, tumeweza kufahamu ni hoteli gani aliyofikia. Haipo mbali sana na hapa uwanja wa ndege. Kijana huyo alizungumza huku akimkabidhi Nadia bahasha yenye picha walizompiga muuaji hadi kwenye hoteli ambayo amefikia mpaka chumba alichopo. Ryan pamoja na Nadia wakazitazama picha hizo kwa muda kiasi. Ryan aliuliza kwa kusema, ni dakika ngapi hadi kufika kwenye hiyo hoteli? Ni kama dakika 10 hivi mkuu. Na okay, sawa. Naam, wakafika hotelini hapo, wakasimama katika maegesho ya magari yaliyopo chini ya hoteli hiyo. Ryan akazungumza kwa kusema huku akimtazama Nadia ya kwamba, nitatangulia, nyinyi mtakaa hapa. Okay, tunakuja wote. Hapana, nisikilize Nadia. Mtakuja kwa signal yangu tu mpaka niwapatie signal. Okay, ni sawa pia. Nadia akakubali. Ryan alishuka ndani ya gari, akaingia kwenye lift iliyokuwa imempeleka mpaka ghorofa ya 5. Alitoka ndani ya lift na akatembea mpaka kwenye chumba namba 1223. Akatazama kamera zilizopo eneo hilo ambazo vijana wa Scorpion walikuwa wameshazidukua. Ryan aligonga mlango hiko chumba. Ilisikika sauti ya kiume ndani ikisema, wewe ni nani unayegonga? Muuaji huyu alizungumza huku akiwa ameishika bastola yake. Akaanza kusogelea mlango wa hiko chumba, kwani hana ahadi na mtu yoyote na anaamini hakuna anayemfahamu juu ya uwepo wake. Ryan alipoulizwa, wewe ni nani unayegonga mlango? Ryan huko nje akasema yeye ni room service. Ryan alizungumza kwa sauti ya kutokutiliwa mashaka yoyote. Lakini muuaji akasema, mimi sijagiza chochote. Wewe room service unakuja chumbani kwangu kufanya nini? Ryan yuko nje ya mlango akasema, kuna kuponi yako mheshimiwa, tafadhali fungua mlango. Ryan aliendelea kuzungumza kawaida kabisa huku akizungumza kwa lafudhi ya Kikenya. Kitendo cha mwanaume huyo muuaji kufungua tu mlango, Ryan akampiga kikumbo
akamkumba muuaji, akaenda naye mpaka chini. Yule muuaji akataka kuiwahi bastola yake, ila tayari risasi iliyotoka kimya kimya kwenye bastola ya Ryan aliyokuwa ameifunga kiwambo cha kuzuia sauti ilizama begani mwake. Ryan akamwambia yule muuaji, ukifanya ujinga, risasi ya pili itaingia kwenye moyo wako. Tulia kama unanyolewa. Ryan alizungumza huku akiwa amemnyoshia bastola usoni huyu muuaji. Muuaji akasema, we ni nani na unataka nini? Mwanamume huyo mwenye asili ya kizungu alizungumza kwa sauti ya kujikaza huku akiwa anashikilia maumivu makali mno begani mwake. Ryan akamwambia, nyanyuka, kaa hapo kitandani. Jamaa akajikokota taratibu tu, huku Ryan akiwa makini sana kumtazama jamaa huyu. Taratibu jamaa huyu wa kizungu alikaa kitandani huku damu zikiendelea kutoka kwenye jeraha lake. Ryan akatoa simu mfukoni mwake, akaipiga. Alikuwa amempigia Nadia na kisha akamwambia Nadia aingie hotelini. Ryan akakata hiyo simu, akairudisha mfukoni, na kweli hazikupita hata dakika 3 Nadia aliingia akiwa ameongozana na kijana wake wa Scorpion. Ni yeye, Nadia alizungumza huku akimtazama mwanamume huyo. Sikiliza bwana mdogo, tunachokihitaji kutoka kwako ni kwa nini ulimuua Kamau. Kamau ndo nani? Muuaji alizungumza huku akionekana kushangaa. Nadia alichukua simu na kisha akamuonesha picha, akamwambia ni huyu hapa. Na hii video umeona? Huyu ni wewe ukiwa kuna gari lako ukitokea kwenye nyumba ya huyu uliyemuua bwana Kamau. Tukio limetendeka alfajiri ya leo. Mwanamume huyo kwanza alishusha pumzi taratibu. Kwani nyinyi ni Interpol, CIA, nyinyi ni Kenya Police ama nyinyi akina nani? Sikiliza bwana mdogo, huko kote ulikokutaja sisi hatupo. Tunachokihitaji ni majibu ya maswali tuliyokuuliza. Naam. Jamaa huyu akawatazama watu wote watatu waliokuwa wamesimama mbele yake, akasema, mimi sitoagi siri za wateja wangu hata siku moja. Ryan akaona huyu mwamba ni mbishi, akamtandika risasi ya bega. Alimtandika risasi bega jingine na kumfanya jamaa atoe yoe la maumivu. Sikiliza bwana mdogo, kama unahitaji kuishi, tupatie jina la aliyekuagiza kwenda kumuua Kamau. Jamaa akakaa kimya, jasho lilikuwa likimmwagika, maumivu makali ya risasi yalizidi kuulegeza mwili wake, damu nyingi zilizidi kumtoka. Mkuu, huyu jamaa simu yake hii hapa. Kiongozi wa Scorpion Nairobi alizungumza huku akimkabidhi Nadia simu hiyo. Sikiliza wewe, ni vyema ukaongea ukweli ili ubaki kuwa huru. Sisi hatuna shida na wewe, lakini ukiwa kaidi tutakumaliza. Mimi mnanionea tu. Mimi nimepokea simu na maelekezo tu kutoka kwenye private number. Pesa yangu ya malipo mimi nimeshaingiziwa kwenye akaunti yangu, kwa hiyo sijui ni nani alinipa hii kazi. Unasema private number? Ndio. Neno la siri la simu yako ni ngapi? 21 38 7. Nadia akaingiza namba hiyo na kweli simu ikafunguka. Umefika lini nchini Kenya? Nimeingia jana usiku na nielelezo ya kwamba kazi niikamilishe leo alfajiri, na nikapewa maelekezo ya wapi pa kwenda kuifanya kazi yangu. Ni hayo tu. Muuaji huyo alizungumza kwa sauti ya kuchoka. Nadia akasema, ni kweli, naona hapa hii ni private number. Nadia alizungumza hivyo
huku akimwonyesha Ryan maandishi hayo ambayo yanasomeka kwa herufi kubwa na rangi nyekundu, private number. Inabidi kufuatilia akaunti namba hiyo iliyotuma pesa. Ingeni kwenye hapo hiyo ya benki hapo, mtaona kiwango nilichoingiziwa. Mi kazi nimetumwa tu, mi sijui hata nani alinituma. Nadia aliingia katika app ya benki aliyotajiwa iliyomo kwenye simu ya huyo muuaji. Nadia kweli alikuta kiasi cha dola za Kimarekani, dola 3.5 ikiwa imeingizwa na akaunti namba isiyoonekana, huku maelezo yakisomeka pesa hiyo imetoka katika benki kuu ya Panama. Banco National de Panama. Nadia alizungumza huku akimwonyesha Ryan akaunti hiyo. Sasa kama imetoka Panama, tusahau kuhusiana na muhusika. Sio rahisi kwa benki hiyo kutoa taarifa za mteja wake kwa mamlaka yoyote. We jamaa, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Nadia alizungumza huku akipiga picha maelezo ya kiwango hicho cha pesa kutoka benki. Kwa hiyo ni hivyo tu basi, si ndio? Muuaji huyo aliuliza huku akishangaa. Akaambiwa ndio. Au unataka nikuue? Hapana bro, hapana, usiniue. Ryan akaichagua bastola ya muuaji huyo na kisha akaiweka mezani. Sikiliza bwana mdogo, una nusu saa tu la kuishi. Ukiendelea kumwaga damu kwa kiwango hiki utakufa. Ryan alizungumza huku akiwa anatoka ndani hapo. Moja kwa moja wakaelekea kwenye eneo walipokuwa wamemwacha dereva wa gari, wakaondoka hotelini hapo. Nimekutumia maelezo ya kiasi hiko cha pesa. Hebu naomba unisaidie kutambua ni nani aliyetuma hiko kiasi cha pesa. Nadia alizungumza huku simu ikiwa iko sikioni mwake. Sawa mkuu, nafuatilia. Mara baada ya kutoa maagizo hayo, Nadia aliikata hiyo simu. Ryan, huyu ni waziri wa masuala ya fedha Panama, ambaye anajiandaa kugombania urais mwakani. Tumeshamwandalia support kubwa sana ya kumpatia kama Scorpion, hivyo atafanya tulichomwagiza. Kazi nzuri sana mke wangu. Turudishe uwanja wa ndege. Turudi nchini Tanzania kwanza tukaangalie jinsi mambo yanavyokwenda. Sawa kaka. Dereva alijibu huku akikunja kona kuelekea katika barabara inayoelekea uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, ndege waliopanda Ryan pamoja na Bobby ilionekana kutua uwanja wa Jomo Kenyatta. Kwa maelekezo ya Spana wakaelekea moja kwa moja kwenye hoteli aliyokuwa amefikia muuaji. Naam, upande wa pili, ndege waliopanda Roy pamoja na Bobby ilitua uwanja wa Jomo Kenyatta. Kwa maelezo ya Spana ilibidi waelekee moja kwa moja kwenye hoteli aliyokuwa amefikia muuaji. Hey, mrembo. Habari yako? Roy alizungumza kwa kutabasamu huku akiwa katika uchangamfu uliomfanya mhudumu aliyopo mapokezeni hapo kuachilia tabasamu pana. Salama, karibu. Rafiki yangu amenipigia simu na kunieleza kwamba nikutane naye hapa, ila kwa bahati mbaya nampigia simu naona hapokei. Sasa sijajua kama ipo room namba ngapi. Anaitwa nani? Anaitwa Charles Robinson. Mhudumu akatazama kwenye orodha ya wateja waliopo kwenye hoteli yao. Okay. Nimeona pa Mr. Charles yupo namba 1223. Ila acha kwanza nimpigie simu yake. Na okay, sawa, kuna shida madam. Roy alizungumza huku akiwa amesimama mapokezeni hapo. Ukaingia ujumbe kwenye simu yake kutoka kwa Spana ya kwamba kaka, najaribu kudukua kamera za hotelini hapo ila nashindwa, hivyo siwezi kujua yuko chumba namba ngapi au kuona kinachoendelea hotelini hapo. Roy mara baada ya kumaliza kusoma ujumbe huo kutoka kwa Spana akarudisha simu yake mfukoni. Hello kaka, naona nampigia pokei. Labda tu atakuwa amepumzika.
Nahisi unaweza ukapanda kwenye lifti na ukaenda kumgongea. Au ngoja kwanza, ongozana na mhudumu Jacqueline. Jacqueline, wapeleke hawa room namba 1223. Mhudumu huyo alimweleza mhudumu mwenzie aliyekuwa naye hapo counter. Yule mhudumu mwenzie akasema okay sawa kaka, naombeni mnifuate niwapeleke. Bobby akatangulia eneo la lifti kana kwamba hatambuani na Roy. Wakaingia ndani ya lifti na wateja wengine, huku Bobby naye akijichomeka ndani hapo. Oye jamaa, umesikia hii habari iliyoruka hivi punde? Ilikuwa ni sauti ya kijana aliyevalia begi mgongoni akizungumza hivyo kumwambia mwenzie. Habari gani tena? Bana, nasikia rais wa Tanzania amenyakuliwa na haonekani wapi alipo. Wewe inawezekana vipi wewe? Rais si analindwa wewe, rais anatekwaje? Ndio hivyo. Na hata hapo mimi nashangaa jamangu. The president analindwa sana. Yaani inakuwaje mpaka president anatekwa? Ona mwanangu, taarifa hii hapa. Ona watu wanachapisha mitandaoni. Ona. Sasa kama rais tu anatekwa, vipi wananchi wake inakuwaje? I say, unajua kule Tanzania wanajiamini sana kwa usalama wao. Laiti ingekuwa ni sisi hapa Kenya, mazee, kingeshaeleweka. Long time tungeshaandamana. Naam, vijana hao waliopo kwenye lifti walikuwa wakipiga story kuhusiana na utekwaji wa rais Tanzania. Bobby na Roy walijikausha kimya kwenye lifti hapo. Lifti ikafunguka na Bobby akawa kwanza kutoka, huku mhudumu akiwa anafuata nyuma yake, na Roy akatoka pia na kuwaacha vijana hao wakiwa wanaelekea na lifti hiyo kuendelea kupanda sehemu ya lifti ya 6. Bobby yeye alitoa simu yake mfukoni na akajifanya kama anazungumza hivi na simu. Mhudumu mhudumu hakumtilia mashaka yoyote Bobby, na hakujua kama huyu Bobby yuko pamoja na huyu Roy. Mhudumu yule akaenda mpaka chumba namba 1223. Akasema kaka, room ni hii hapa. Okay, shukrani sana madam. Ngoja basi nimgongee huyu rafiki yangu, naona amelala. Roy kweli akagonga mara 3 ila mlango haukufunguliwa. Unajua sio kawaida ya wateja kutokufungua mlango tunapowagongea. Mhudumu alizungumza hivyo huku akiwa na mashaka kidogo. Bobby akawatazama Roy na huyo mhudumu aliyopo mlangoni hapo. Mhudumu naye akajaribu kugonga mara 3 ila mlango haukufunguliwa. Kwa kutumia kadi yake maalum ya kufungulia milango, akaufungua na mhudumu akachungulia ndani. Mshtuko wa mhudumu ukamfanya Roy kufungua zaidi mlango, akaingia ndani ya hiko chumba. Damu zilizotapakaa sakafuni, damu zilizotapakaa kitandani zilimshtua sana Roy pamoja na mhudumu. Roy akatembea mpaka kwenye mlango wa bafuni, akausukuma. Aliangalia ndani ya bafu na hapakuwa na mtu yoyote, jambo lililompa wasiwasi mkubwa mno, kwani mtu aliyemtegemea atawapa ramani angalau ya kujua rais ni wapi alipo hayupo, na kilichobaki ni damu zake tu. Ila muhuni inaonekana kashasepa kitambo. Mhudumu ilibidi apige simu kwa meneja wa hoteli kabla wengine hawajafika. Roy alitoka ndani ya hiko chumba. Oya Bobby, noma mwanangu, nimekuta damu mwanangu, alafu musika yupo. Naam, Roy alimwambia hivyo Bobby huku wakiwa wanatembea kwenye hiyo corridor. Wakafika eneo la lift, wakaingia katika lifti, na hapo ndipo Bobby akasema, sikiliza mwanangu Roy, twende eneo la maegesho ya magari faster. Bobby alishauri hivyo na taratibu lifti ilishuka mpaka eneo la maegesho ya magari. Bobby akasema, sikiliza Roy, pita kulia, mimi napita huku kushoto. Bobby alizungumza huku akiamini ya kuwa muuaji kama amejeruhiwa ni lazima tu atakuwa amepitia njia ya maegesho ya magari na hakupita kwenye lango kuu. Honi inayopiga kwa nguvu kwenye moja ya gari iliwashtua Bobby na Roy. Kwa haraka Bobby akawahi kufika kwenye hilo gari la 3 mbele yake. Akamwona mwanaume mwenye asili kizungu akiwa amelalia usukani, huku kichwa chake kikiwa kimegandamizia honi ya gari hiyo na kusababisha kulia kwa nguvu mno honi hiyo. Kwa haraka akaenda kafungua mlango, akamnyanyua yule mtu. Ikawa ndo kama ushahidi wa bahati mbaya, sijui niseme, kwani mtu anayemtafuta ndo amempata akiwa katika hali mbaya sana ya kiafya, kwani damu zilikuwa zinamtoka kwenye majeraha ya risasi aliyokuwa amepewa. Kwa haraka sana ilibidi wamsaidie kumtoa ndani ya gari. Wakamlaza kwenye siti ya nyuma na Bobby akaingia upande wa dereva, huku Roy akawa amekaa katika upande waliokuwa wamemlaza mtu anayemtafuta, na kisha wakaondoka eneo hilo. Oya Roy, huko nyuma hali yake ipoje jamaa?
Bobby aliuliza huku akizidi kuongeza mwendo kasi wa hili gari. Roy akasema huyu jamaa bado yuko hai, ila tu amekata moto, amezima. Inaonesha amezimia. Oya Roy, mpigie basi ule demu wako faster. Bobby alizungumza hivyo na kumfanya Roy kwa haraka sana kutafuta namba kwenye simu yake aliyokuwa ameiandika kwa jina la Dr. Anna. Huyu Dr. Anna inaonekana ni mchepuko mwingine tena wa Roy. Roy ni mzee wa mademu, hana demu mmoja. Basi kweli akapiga hiyo namba, na kwa bahati nzuri namba hiyo ilianza kuita. Naona leo mashetani yako yametulia, umeamua kunikumbuka. Upo wapi Ana? Nipo home, nimetoka job, nimechoka. Nakuja basi. Unakaribishwa anytime. Dr. Anna alizungumza huko Roy akikata simu. Hata Ana mwenyewe alishangaa. Leo hii huyu mwanaume kanipigia simu? Maajabu. Mara nyingi sisi wanaume ukiona tunampigia ex ujue tumemisi kudinyana. Basi bwana, kwa mwendo wa dakika 25 na kwa mara kadhaa za kusimama kwenye foleni na mataa ya barabarani, walifika nyumbani kwa Dr. Anna. Anna aliwafungulia geti Bobby na Roy, waliingia ndani. Dr. Anna akamkumbatia mpenzi wake Roy kwa bashasha na mabusu tele, kwani kwa kipindi cha miaka 2 hawajakutana. We bana, hapa ndo utapona Roy ana akili. Ex anoniwi ndugu yangu. Siku nyingine uwe una save namba za ex. Mara moja sio mbaya bwana, mkakumbushiana kama hivi. Shem, naona leo umekuja kuniona jamani, nimewakumbuka nyinyi watu. Tunashukuru shemeji Ana. Ana niangalie, tuna tatizo. Roy, nini shida? Roy alifungua mlango pale, akamuonesha Ana mwanaume aliyekuwa amelala siti ya nyuma ya gari. Nisikilize Ana. Huyu jamaa tumemkuta kwenye maegesho, amepigwa risasi mabegani mwake. Tunahitaji huduma ya haraka sana ili tuweze kuokoa maisha yake. Huyu jamaa anaweza akatusaidia kufahamu ni wapi alipokuwa mheshimiwa rais. Mungu wangu. Hebu mleteni basi ndani haraka, mleteni. Bobby na Roy wakamtoa mzungu huyo ndani ya gari na moja kwa moja wakampeleka kwenye chumba ambacho Dr. Anna aliwaonyesha, na kazi ya haraka kusaidia maisha yake ili asife ilibidi anze. Mjua amepoteza damu nyingi sana, inabidi apatiwe damu. Dr. Anna alizungumza huku akiwatazama Bobby na Roy. Kwani huyu ana type gani ya group la damu? Dr. Anna alihoji. Roy kwa haraka akasoma maelezo ya taarifa alizokuwa ametumiwa na Spana kumuhusu muuaji huyu. Naona hapa group lake la damu ni AB+. Okay. Anaweza akapewa damu na group lolote lile. Sasa nani wa kumtolea damu? Nitamtolea mimi. Naam, Bobby aliamua kujitolea, na kwa haraka Dr. Anna akachukua chupa 2 maalum za kuhifadhia damu na taratibu akamtoa damu Bobby. Chupa ya kwanza ilijaa na wakamuunganishia muuaji mwilini mwake, na upasuaji wa kuondoa risasi ndani mwili wake ukaanza, huku akisaidiana na Roy ambaye ana taaluma pia udaktari. Operation ikaenda vizuri kabisa, na kwani walifanikiwa kutoa risasi hizo na chupa 2 za damu alizokuwa amejitolea Bobby, zote ziliingia mwilini mwa huyu muuaji zikiambatana na drip la maji. Naweza nikasema ana bahati, baada ya muda atakuwa tu sawa. Ana alizungumza huku akivua gloves zake. Bobby, unajisikiaje shemeji yangu? Dr. Anna aliuliza swali hilo kwa shemeji yake, na hapo ndipo Bobby akasema, nashukuru Mungu naendelea vizuri, ila kizunguzungu kwa mbali sana kinanijia. Hiyo ni kawaida, ni kwa sababu umetoa damu nyingi sana. Okay, haina shida, nitarecover mdogo mdogo. Bobby alizungumza huku akikaa kwenye moja ya sofa lililomo ndani ya hiko chumba. Roy na Anna wakatoka ndani ya hiko chumba. Hawakuwa na mazungumzo hata. Walipotoka tu kwenye hiko chumba walichomwacha Bobby na yule muuaji ule wa kizungu. Walipotoka tu kwenye hiko chumba, Roy na Anna wakaparamiana huku wakipigana mabusu, na moja kwa moja akaelekea chumbani kwa Anna wakapiana raha za kimwili. Msikilizaji, kwa upande wa Bobby ilibidi ampigie simu yule kijana Spana, kijana White. Oya dogo. Ndio kaka. Hebu angalia CCTV kamera za pale hotelini, ni akina nani walitangulia kuingia kabla yetu sisi? Mkuu,
CCTV zilidukuliwa kabla mimi kufanya hivyo. Hata nyinyi mlipoingia hadi mnatoka sijaweza kupata chochote. Una uhakika? Ndio kaka. Kuna lolote jipya? Hakuna mkuu. Je, Ikulu wanasemaje? Ruben hajatuambia chochote kaka. Okay, sawa. Naam, msikilizaji, upande wa pili, kitengo maalum cha upelelezi wa makosa ya jinai kilianza kazi maalum ya kuwahoji wafanyakazi wote wa ofisi ya rais wakiongozwa na Ruben, kwani kilichokuwa kimetokea kwa rais, familia yake na walinzi na wasaidizi wake waliokuwa kwenye msafara, ni lazima upelelezi wa ndani ya Ikulu ufanyike. Ruben, kwa nini hukuwepo kwenye msafara wa rais ikiwa wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na rais ambao umefanya kazi na rais? Swali la anayehoji likamfanya Ruben kwanza ashushe pumzi. Mimi sikuwepo kwenye msafara wa rais kwa sababu rais alinipa majukumu na akanieleza kwamba sina sababu ya kuelekea nayo Lushoto, Tanga. Okay, sawa. Una muda gani toka umefahamiana na mheshimiwa rais? Ni miaka mingi tu. Miaka mingi mingapi? Inafika hata 10 na kupita. Ni kazi gani ambayo rais alikupatia? Naam, hapo Ruben akamtazama huyu mtu anayemhoji aliyekuwa amevalia suti, huku kamera 3 zikiwa zinarekodi tukio hilo kwenye chumba cha mahojiano. Mheshimiwa rais alinipa kazi ya kiusalama. Usalama? Kuwa usalama ni zaidi ya kuhakikisha kwamba rais anakuwa salama. Mtu huyu anayemhoji aliendelea kusisitiza hilo. Ruben akasema, mimi jukumu langu ni kufuata maagizo ambayo rais ananiagiza kuyafanya, na pia mimi namshauri rais kwenye masuala mengi ikiwemo hata na usalama pia. Okay. Mazungumzo yako ya mwisho wewe na rais ni haya hapa kwenye simu. Naam, mtu huyu anayemhoji Ruben alikuwa ni mwanamama. Akaweka pale kiredio chembamba mezani, akamsikilizisha Ruben mazungumzo yake ya mwisho ambayo aliyaongea na mheshimiwa rais. Sasa nisikilize Ruben. Tunataka kufahamu ni maandalizi gani ambayo ulimweleza rais ya kwamba yapo tayari. Madam, kwenye taasisi kama hii, hususani uongozi wa rais, anatazamia kila aina ya masuala ya kiusalama kwa wananchi wake na jumuiya nzima ya Afrika Mashariki inayomzunguka. Jukumu la rais ni kulinda katiba ya nchi na watu wake. Hivyo kuna baadhi ya operation si wewe tu usiyepaswa kuweza kuzijua wala kuzisikia. Ni operation za siri kwa faida ya nchi. Unasema operation za siri? Sawa. Rais ametekwa na timu ya watu zaidi ya 50. Na watu zaidi ya 40 wameuawa. Tuambie ni wapi rais alipo? Wewe kama msaidizi wake tunataka kujua ni wapi rais alipo. Madam, bila kukuvunjia heshima, mimi sijui chochote, kwa sababu na mimi naendelea kumsaka rais ili kujua ni wapi rais alipo. Naam, mwanamama huyo akamtazama Ruben kwa muda na kisha akafunga lile faili lake. Sasa naendelea kuwahoji wengine, lakini wewe nitakuhitaji. Hakuna shaka. Ila nitapenda uendelee kuwepo kwenye eneo hili la Ikulu. Ni wewe tu madam. Ruben alisimama na kutoka ndani ya chumba cha mahojiano. Akakabidhiwa pale simu. Aliingia kwenye ofisi yake huku akiwa amechoka. Akafunga mlango kwa ndani, akakaa kwenye kiti na kisha alivua miwani yake. Alitazama mazingira ofisi kwake na akahisi kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani hao wapuuzi wameweka kinasa sauti hawa. Ina maana kunioji tu haitoshi mpaka waniwekee vinasa sauti ofisini kwangu. Ruben alizungumza kimya kimya huku akitabasamu, kwani walichokifanya wapelelezi wanaofuatilia swala la kutekwa kwa rais ulikuwa ni upuuzi mtupu mbele yake.
Msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona IGP akizungumza huku akimtazama Kamanda Nancy usoni mwake kwa kumtumia tu video call. Akamwambia, Nancy, hebu nenda kapumzike. Hili swala sasa limeshashikwa na mamlaka nyingine za juu yetu. IGP alizungumza hivyo na Kamanda Nancy akasema, ila mkuu, hata sisi polisi inabidi tuendelee kumtafuta rais. Hata kama wao wanamsaka na sisi tuna jukumu letu pia la kumsaka mheshimiwa rais. Naelewa Nancy, ila jeshi limeshika majukumu. Vikosi maalum vinafanya kazi hii. Hivyo nenda kapumzike. Mkuu, mimi siwezi kupumzika. Nitaendelea kupeleleza. Utapeleleza nini ikiwa tayari rais ameshatoroshwa nje ya nchi? Haina shida mkuu. Nitakupatia ripoti kwa kile ambacho kitatokea. Naam, hapo IGP alishusha pumzi taratibu huku akimtazama Nancy ambaye amedhamiria kufanya huo upelelezi. Okay, sawa. Mimi nimekuelewa Nancy. Utakachokigundua hakikisha unanieleza. Sawa mkuu. Hapo simu ilikatwa na kumfanya Nancy ashushe pumzi taratibu huku akiwa yuko ndani ya gari lake. Akapiga honi getini mwa nyumba ya Bobby na taratibu geti likafunguka. Aliingia ndani. Alishuka ndani ya gari akakutana na Bad Lady yuko sebleni. Bad Lady alimkaribisha Nancy kwa kumwambia karibu. Nashukuru. Vipi wenzetu huku, mmepata nini kwenye upelelezi mnaofanya? Yaani kusema ule ukweli mpaka sasa ni bila. Ila kidogo kuna vijibu matumaini kidogo tunaviona. Bad Lady alizungumza huku wakiongozana na Nancy mpaka kwenye chumba wanachofanyia kazi. Wakamkuta Spana, huyu dogo wa IT, akiwa amesimama huku ameshika kiuno. Bad Lady akamuuliza, dogo vipi? Safi sister. Hebu nipe ripoti. Sister, nimejaribu kufuatilia ile ndege iliyoondoka Mombasa pale Kenya. Nilijaribu kuifuatilia imeelekea wapi. Ila jamaa wamezima rada za ndege na haijaonekana kabisa hiyo ndege imeelekea upande gani. Na vipi kuhusu Bobby na Roy? Bobby na Roy wamemkamata huyo jamaa unayemwona hapo kwenye picha. Huyo jamaa ndiye muuaji wa yule afisa mkuu wa wanyamapori bwana Kamau. Kumbe. Nancy alizungumza kwa furaha. Spana akasema ndio. Ila kwa bahati mbaya wamemkuta jamaa ameshambuliwa kwa risasi. Mungu wangu. Hawa watu ni wa aina gani ise? Kila anayefanya kazi nao wanamuua wai. Ila inaonesha jamaa hajakufa. Kwa hiyo Bobby na Roy kwa sasa wanapambana kumwokoa maisha yake. Jamani. Mungu atusaidie kwa maana sasa hili swala jamani, kadiri muda unavyozidi kwenda ndio linazidi kuwa gumu zaidi jamani. Nancy alizungumza huku akijibwaga kwenye sofa. Ni dhahiri shairi naye pia alikuwa amechoka. Msikilizaji, upande wa pili, kukohoa kwa muuaji kulimshtua Bobby. Bobby akafumbua macho yake kwa sababu usingizi ulimpitia kwenye sofa alilokuwa amekaa. Akamtazama muuaji walikuwa wamemsaidia na akamkuta muuaji huyo amefumbua macho yake huku akitazama eneo hilo ambalo hatambui amefikaje. Yule muuaji akataka kunyanyuka ila Bobby akamzuia kwa kumwambia, usinyanyuke utajiumiza. Kwani wewe ni nani? Mimi ni mtu aliyeokoa maisha yako na nimekuchangia damu inayoendelea kupita kwenye mishipa yako hivi sasa. Huyu jamaa muuaji wa kizungu alimtazama Bobby kwa sekunde kadhaa na kisha akasema, shukuru sana. Nashukuru. Usijali. Imekuwa ni jambo zuri sana wewe kuzinduka sasa hivi. Kwa nini? Jamaa huyu muuaji alipouliza kwa nini, mlango ulifunguliwa na Roy akaingia. Roy akasema, jamaa kazinduka kama unavyomwona hapo. I say bro, wajua tumekuokoa maisha yako. Ila tumekuokoa kwa sababu tunahitaji kujua issue moja tu. Ni kwa nini umemuua Kamau, afisa wa wanyamapori? Roy alizungumza huku akimtazama muuaji alikuwa amelala hapo kwenye kitanda. I say, walio ni hoji mara ya kwanza, mimi mbona nimeshawaeleza ukweli, sasa nyinyi akina nani tena kwani? Sikiliza bwana, sisi ni watu tuliokuokoa kwenye maisha yako. Tupe sababu ya kwa nini umemuua Kamau.
Mimi hapa nilipewa kazi ya kumuua siku chache zilizopita. Mimi ni professional tu killer, nafanya kazi dunia nzima. Nililipwa pesa nikafanya kazi na nikarudisha majibu kwa waliokuwa wamenipa kazi. Ni nani aliyekupatia kazi? Hata simjui. Kivipi umjui? Yaani mimi hapa kazi zangu nyingi ninapewa kupitia dark web, eneo ambalo sio rahisi kumjua anayekupatia kazi. Waliokuhoji ni akina nani? Ni wanaume hivi wawili na mwanamke mmoja mwenye asili ya Kiarabu. What? Hapo Bobby na Roy wakatazamana, kwani kama ni mwanamke wa Kiarabu huyo ni Nadia na wanamjua. Ilibidi wamuulize, wewe una uhakika unachokisema? Ndio, waliingia kwenye chumba changu cha hotelini na huyo mwanaume alinipiga risasi hizi 2. Je, unaweza kutueleza pesa ulizolipwa umelipwa kwa mfumo gani? Nimelipwa kwa mfumo wa benki. Zinatoka wapi? Panama. Panama ndo benki gani? Benki kuu ya Panama. Yaani kiufupi ni watu wasiojulikana na wanaonekana wanafanya kazi yao kwa ufanisi, kwani wanatambua hakuna anayeweza kupata siri za mteja anayeweka au kutoa pesa kwenye benki yoyote ya Panama. Hapo muuaji alizungumza kauli hiyo iliyozidi kuwaongezea Bobby na Roy mzigo kujua ni wapi rais alipo. Naam, msikilizaji, upande wa pili mlango wa chumba cha giza ukafunguliwa na kusababisha mwanga mkubwa kuingia ndani ya chumba hicho. Macho ya mheshimiwa rais hayakuweza kuona vizuri mwanaume huyo mpaka pale alipokaribia karibu yake. Mlango ukafungwa na taa ndani ya chumba hicho zikawashwa, jambo lililomfanya rais na mke wake kushtuka sana, kwani mwanaume aliyekuwa amesimama mbele yao anafanana na rais kwa kila kitu. Hello pacha wangu. Za miaka mingi bwana hatujaonana. Mwanaume huyo alizungumza hivyo kwa sauti ya upole, huku akichuchumaa mbele ya rais na kumfanya mke wa rais kuzidi kutokwa na mshangao. Macho ya mshangao yalimtoka, kwani sauti ya mwanaume huyo ilikuwa inafanana kabisa na sauti ya mumewe. Yaani kwa kiufupi rais ni anapacha wake. Lo. Wewe ni nani? Mbona unafanana na mimi? Naam, mheshimiwa rais aliuliza kwa msisitizo, huku akimkazia macho mwanaume huyo ambaye taratibu mwanaume huyo alitabasamu, huku akimshika katika paja la mguu wa kulia na taratibu akasimama, huku akimtazama Salu, mke wa rais. Mashallah. Umebahatika bana kupata mwanamke mzuri sana. Naona mke wako huyu ni mzuri sana. Alizungumza hivyo huyu jamaa huku akimtazama Salu usoni mwake. Salu ambaye muda wote amekuwa akimshangaa huyu mwanaume, mbona kafanana na mume wake? Mwanaume huyo akatoa ishara kwa walinzi wake na wakatoka ndani hapo na kuwaacha wao watatu tu. Huyu jamaa alivuta kiti kimoja na kisha akakaa huku akimtazama rais usoni mwake. Naamini kwako imekuwa ni jambo la kushangaza sana kukutana na mtu kama mimi, si ndio? We ni nani? Mimi ni pacha wako bwana, usishangae sana. Huone kwamba tumefanana? Pacha? Pacha wangu kutokea wapi? Mimi kwenye maisha yangu nimezaliwa peke yangu. Mimi sina pacha mimi. I say. Sasa huo ndo uenda wazimu uliojazwa kwenye maisha yako yote, sio? We bwana we umeua walinzi wangu, umeniteka. Yote ni kwa ajili haya unayoongea mbele yangu, si ndio? Tulia basi mheshimiwa rais, mbona unafoka sana? Tulia, relax. Naam, mwanaume huyo alizungumza kwa sauti ya ukali kidogo yenye serious ndani yake, huku akikunja nne kwenye miguu yake. Nisikilize bwana, wewe ni Doto na mimi ni Kurwa. Uliichukua nafasi yangu na leo umekuwa bilionea.
Umekuwa rais, una mke mzuri, una mtoto mzuri, una familia kitajiri, ila mimi maisha yangu yalipitia changamoto nyingi sana mpaka kufika hapa nilipo. Bwana wewe, sikiliza bwana, twende kwenye pointi, ongea unachotaka kukiongea. Kwani umeniteka? Swali zuri sana. Unataka kujua kwa nini nimekuteka, si ndio? Kwa nchi yako sasa hivi haina rais. Ninataka kila kitu chako kasoro mke na mwanao tu. Sijakuelewa, nyosha maelezo, unataka nini? Nahitaji mali zako. Nahitaji urais wako, ili na mimi niweze kufurahia maisha kama wewe ulivyofurahia maisha yako kwa kipindi chote ulichokuwa na baba na mama. Ila mwanao na mke wako siwataki, ila nataka madaraka yako, nataka na mali zako. Nisikilize wewe bwana, mimi siwezi kuachia madaraka yangu ya urais, siwezi. Nimekula kiapo kwa Watanzania kuiongoza ile nchi, na itakwenda kwenye malengo yangu, na itakwenda kwenye mipango yangu niliyoipanga. Siwezi kukuachia nchi. Hivi unajisikia kweli unachokiongea? Hadi sasa hivi bado kichwani mwako unawaza kwamba unaweza ukarudi Tanzania? Labda nikueleze kitu kimoja. Katika marais wenye maadui wengi sana, basi ni wewe. Huyu mke wako naamini wewe hakujui vizuri, ila mimi nakujua vizuri sana pacha wangu, kuliko vile ambavyo unafikiria. Naam, sasa huyu pacha ambaye ni Kurwa alizungumza huku akiwa anajinyosha, akatoa pale bahasha katika mfuko wake wa koti la suti. Haya, umeona hii hapa. Huu hapa ni ushahidi mchache wa matendo yako yote uliyoyafanya gizani. Eti shemeji, unahisi huyu mume wako ni mtu mwema eh? Ngoja nikuoneshe kitu. Naam, hapo huyu bwana Kurwa akatoa karatasi ndani ya hiyo bahasha, akamwonyeshea rais na kumfanya rais ashtuke mno. Shemeji, umeona mshtuko wa mume wako eh? Huu mshtuko unatosha kuonesha kwamba kuna mambo mengi sana ambayo huyu mume wako anakuongopea na wewe huyajui. Huyu mume wako ni mtu aliyevaa ngozi ya kondoo, kama ilivyokuwa kwa wazazi wako. Mimi wazazi wangu hawana cha kufanya kwenye hili, wala hata usiwahusishe. Nisiwahusishe wazazi wako, si ndio? Kumbe nawe shemeji hujui chochote, mjinga wewe. So ninakwenda kuzichapisha kwenye mitandao hizi siri zako, sawa pacha wangu, ili Watanzania wote watambue ya kwamba wewe ni rais wa mtu gani, watambue wewe ni mtu aina gani. Naam, hapo bwana huyu Kurwa alianza kutembea kuelekea mlangoni. Na niwaambie tu kitu kimoja, hakuna future ya nyinyi kuweza kurudi Tanzania. Mtaendelea kuwa hapa, na niwahakikishie hakuna mtu yote atakayefanikisha kupatikana kwenu nyie. Nadhani mnanielewa. Na mwanao naendelea kucheza naye game akiamini kwamba mimi ndo baba yake. We mshenzi wewe, ukimgusa mwanangu na kuhakikishia nitakuua. Rais alizungumza kwa jaziba, huku akijitahidi kujitingisha na kujitoa kwenye kiti cha chuma kilichokuwa kimechimbiwa sakafuni na kuwekewa zege la kutosha. Bwana yule Kurwa alitoka huku akipiga mluzi taratibu, huku akiwa na furaha kubwa mno moyoni mwake, kwani mipango yake aliyokuwa anahitaji sasa imetimia. Mkuu, tunafanyaje mkuu? Msaidizi wa bwana Kurwa aliuliza hilo swali. Kurwa akasema,
Kwa sasa tutulie, ila nakwenda kuiongoza Tanzania na hawatuamini nitakachokifanya katika uongozi wangu kwa kutumia muonekano huu. Na ushahidi wote simlufuta. Ndiyo mkuu, waliopo nje ya box wote tumewashughulikia. Hapo Bwana Kurwa alizidi kupiga miluzi huku furaha ikimtawala moyoni mwake. Sasa huku upande wa pili wa rais, mke wake ambaye ni Salu alimuuliza mume wake, mume wangu, hebu naomba niambie nini kinachoendelea? Mke wangu, hata mimi sijui. Kwa nini kuniambia wewe huyu umjui huyu? Kwa hiyo huyu ni chizi kweli? Mke wangu, mimi huyu mtu simjui. Yaani jinsi wewe mke wangu unavyoshangaa, ndivyo na mimi ndio hivyo ninavyoshangaa, simjui. Rais alizungumza huku machozi nayo yakimmwagika, kwani hiki kinachotokea ni kama ndoto na hakuwahi kufikiria kama ipo siku atakuja kukumbana na matatizo kama haya, tena akiwa ni kama rais wa nchi. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, simu ya mwanadada Nadia ilianza kuita. Kwa haraka alikurupuka kutoka usingizini na kisha alipokea simu hiyo. Halo. Mkuu, ni mimi naongea. Niambie umegundua nini? Nadia alizungumza huku akikaa kitako kitandani na kumfanya mumewe Ryan naye akae kitandani huku akitazama saa ukutani iliyokuwa inaonyesha ni majira ya saa 8 za usiku. Mkuu, nimefuatilia kwa kina zaidi yale ulionipatia na nimekuja kugundua mtu aliyezituma hizo pesa. Ni nani? Hapo Nadia aliweka loudspeaker ili mume wake Rani naye apate kusikia. Madam, pesa zilitumwa na binti mmoja anaitwa Veronica Charles. Huyu ni mfanyakazi wa kampuni ya utumaji wa mizigo. Mmempata huyo mtu na kumoja, bado hamjampata? Ila kwa bahati mbaya mkuu, tumekuta mwili wake ukiwa unaelea baharini akiwa amekufa. Na uchunguzi unaonyesha kwamba ametumia madawa mengi mno ya kulevya. Tumejaribu kuhoji watu wake wa karibu pamoja na kuchunguza simu yake ili kuona ni nani aliyowasiliana naye mara ya mwisho, ila kwa bahati mbaya mkuu, hatujapata kuona chochote kwenye simu yake. Ndio hivyo mkuu, nakuomba unisamehe kwa hilo. Okay, sawa. Madam, nimekutumia picha za CCTV kamera za msichana huyo akiwa yuko benki na picha alizokutwa amefariki baharini. Okay, nashukuru pia. Nadia alikata simu hiyo, alifungua picha alizotumiwa na wakazitazama kwa pamoja na Ryan. Mke wangu, hili ni wimbi jipya mke wangu. Inabidi uitishe mkutano na watu wako Scorpion kujua ni nani amefadhili huu mchongo katika nchi yake. Ni lazima tupate kuweza kujua. Ila mme wangu, kuna nchi, kumbuka, sio wanachama wetu wa Scorpion, na inaonyesha hawa wahusika ni watu ambao wana nguvu walioijenga kwa kipindi ambacho sisi tulijua kabisa kuna amani na tukabweteka. Unachokizungumza mke wangu ni kweli. Asubuhi inabidi kukutana na makamu wa rais Ikulu. Kwa nini tukutane naye? Lazima tambue uwepo wetu na uendeshaji wa hii operation. Kwa sasa hatujulikani kama tunafuatilia kutekwa kwa rais, hivyo inatupasa kufanya jambo kwenye hili. Okay, sawa mume wangu, yote sawa tu. Ryan alichukua simu yake ya mezani akapiga namba. Halo, sikiliza. Kesho asubuhi saa 2 tunahitaji kukutana na makamu wa rais Ikulu. Sawa mheshimiwa. Ryan mara baada ya kuitikiwa alikata simu hiyo na kuirudisha mezani. Wakaendelea kulala na mkewe Nadia. Naam, upande wa kina Bobby tunapata kumwona Bobby akimuuliza yule jamaa aliyekuwa amemsaidia ya kwamba we vipi, hauna mtu Panama? Kaka, mimi sina mtu huko Panama. Roy akaingilia kati kwa kusema, Bobby, simu yake huyu jamaa hapa, nimeikuta ndani ya begi lake lililokuwa nyuma ya gari. Roy alizungumza huku akiwa anaingia ndani ya chumba alichokuwa amelazwa muuaji. Muuaji akasema, jamani, data zote za jinsi pesa ilivyoingia kwangu ipo hapo, ipo.
Muuaji alizungumza kwa sauti ya upole, akawatajia neno la siri katika simu na Roy akaifungua hiyo simu. Aliingia katika app ya bank na kweli akakuta pesa imetumwa kutoka Panama. Kwani unajisikiaje kwa sasa? Sasa hivi kidogo najisikia unafuu. Sikiliza, tutakupeleka uwanja wa ndege na utaondoka, hutorudi tena nchini Kenya, sawa? Nawashukuru kwa hilo, nawashukuru sana. Sisi hatuna shida na wewe. Na tungekuwa tuna shida ya kukuua tungeshakuua, ila kwa sasa wewe nenda. Tuna picha zako, taarifa za mwanao, na endapo utafanya tukio jingine Afrika Mashariki kama hili tena kwa nyakati kama hizi ama nyakati zingine, basi tutakushughulikia. Naam, hapo Bobby alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama huyo muuaji. Majira ya saa 6 za usiku wakampeleka uwanja wa ndege na wakahakikisha ameondoka na ndege ya saa 7 usiku nchini Kenya, na kisha wao wakarudi nyumbani kwa Daktari Anna. Kiukweli nimechoka sana, natamani tu kurudi nchini. Bobby alizungumza huku akiwa amejilaza kwenye siti ya pembeni ya dereva. Wajua hii kazi tunayoifanya kusema ule kweli imejaa vitendawili na mafumbo tu, hata tuelewi. Yaani kweli Roy. Vipi umeongea hivi, umeona Ruben vipi, amekucheki Ruben, umeongea naye? Hapana, hajanitafuta kabisa. Roy, unajua sasa hivi serikali inaongozwa na makamu wa rais. Tusije tukawa tunajitutumua alafu jamaa asijue uwepo wetu ujue. Hilo unachokisema Bobby ni kweli. Lakini unajua Bobby, hiyo haina ulazima sana. Kumbuka, nje ya yote sisi bado ni watumishi wa hii serikali. Japo utendaji wetu wa kazi ni wa siri, ila tunapigania taifa na sio mtu. Mwanasiasa ni kama tu kucha tu, inakuwa ndefu na inakatwa hivyo tu. Ni kweli kabisa. Ila Bobby, unajua rais amedumu kwa muda mfupi sana madarakani ka. Naam, stories ziliendelea. Wakafika katika geti la nyumba ya Dr. Anna, akawafungulia, wakaingia ndani. Nye, yule mtu atakuwa ameondoka kweli? Ya, ameondoka na nakapanda ndege. Na okay, sawa. Wa Bobby, usiku mwema mwanangu. Roy alizungumza hivyo kumwaga rafiki yake Bobby, huku akiwa anamshikashika maungoni Anna, huku akiwa anaongozwa naye kuelekea chumbani. Bobby alijitupa kwenye sofa huku kichwani mwake akitafakari mambo mengi mno kichwani mwake, kwa sababu anakwenda kuwa baba kutoka kwa mwanamke ambaye hapo awali alikuwa ni adui yao, ambaye ni Bad Lady. Naam, asubuhi na mapema, upande wa pili, Ryan na Nadia walifika ikulu huku akipokelewa na msaidizi wa makamu wa rais ambaye hapo awali alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya makamu wa rais, Monica, kama mshauri wa mambo ya kiusalama. Hivyo yeye na Ryan watu ambao wanafahamiana sana. Moja kwa moja wakapelekwa mpaka kwenye ofisi ya rais kwa ajili ya kikao walichokuwa na kihitaji. Karibuni sana. Tunashukuru. Msaidizi wangu hapa amenieleza kwa kiufupi juu yako bwana Ryan, pamoja na madam hapa Nadia. Nashukuru sana kwa kuja kwenu kuniona. Tunashukuru sana, Nadia alijibu huku akitazama ofisi hii ya ikulu ambayo alikuwa amelazwa kipindi ambacho baba yake ni rais wa nchi na amekulia ikulu kwa kipindi chake cha utoto. Ofisi hii inanipa kumbukumbu za maisha yangu ya nyuma na familia yangu. Ni kweli. Mambo hayajabadilika sana, zaidi ya rangi tu pamoja na vitu vilivyomo ndani. Yeah. Vipi, mletewe kahawa? Hapana. Tumeshapata kahawa nyumbani asubuhi hii. Labda tusikupotezee muda mrefu sana, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mimi na mpenzi wangu hapa Nadia tulishafanya upelelezi mkubwa wa kina chini ya shirika kubwa la Scorpion, na hadi sasa upelelezi wetu umegonga mwamba, kwa sababu point ya mtu wa mwisho ambaye tuliamini anaweza kutupatia njia ya kujua ni wapi au ni akina nani wanahusika na kumteka rais, basi mtu huyo ameweza kuuawa. Naam, Ryan alizungumza huku akimtazama makamu wa rais. Mungu wangu. Unajua Ryan, hili tukio hili mimi sikuwahi kufikiria kabisa kwamba litakuja kutokea. Yaani kweli kabisa.
Amani inapokuwa kubwa, basi wengi hubweteka, na sisi tumeligundua hilo baada ya hili tukio kuweza kutokea. Ila lengo la kuja hapa Bwana Ryan ni kutaka kitu gani? Lengo letu sisi la kuja hapa ni kutaka kuja kujulikana kwenu, yaani kwenye huu upelelezi na huu msako unaoendelea dunia nzima, kujua ni wapi alipokuwa rais wetu. Operesheni yetu tutaiendesha kwa namna yetu sisi, ila tunahitaji watu wachache sana kutoka kwenye serikali yako. Watu wachache? Hilo halina shida. Kwanza mimi ni washukuru kwa hili. Hii inaonyesha bado mna uzalendo wa kweli wa nchi yetu. Ingekuwa ni kwa watu wengine wangesha susa kabisa na kutuachia majukumu yote haya tuhangaike sisi wenyewe. Ni kweli kabisa makamu. Je, watu hao ni akina nani ambao nyinyi mnawapendekeza, mnawataka wawasaidie kwenye timu yenu kumtafuta rais alipo? Naam, hapo Nadia alitoa iPad yake ndani ya pochi yake aliyokuwa ameibeba, akaiweka mezani na makamu wa rais akaichukua. Picha ya kwanza kuifungua, alikutana na Ruben. Akaitazama kwa muda kidogo na kisha akasogeza picha nyingine zifuatazo. Akakutana na Roy pamoja na Bobby. Sasa huyu mmoja huyu mimi namfahamu. Hao wengine hao wawili hao ni akina nani? Mbona siwajui? Majina yao hapo hapo kwenye hizo picha. Hivyo tunahitaji uidhinishe tufanye nao kazi, na baada ya hapo basi watarudi kwenye majukumu yao. Mimi nisema tu kweli jamani, hao wawili hao mimi sijawahi kuwaona, ila huyu namjua, huyu Ruben. Hilo mheshimiwa lisikupe shida. Sawa. Hebu andaa ruhusa ya kuidhinisha kufanya nao kazi. Makamu wa rais alimwambia msaidizi wake, na msaidizi wake akasema sawa mkuu. Yule msaidizi akatoka ndani hapo. Kwani vipi jamani, mtahitaji na kutumia taasisi nyingine za serikali mkiachana na watu? Hapana makamu, si tunachokihitaji ni hao watu waweze kuripoti kwetu. Sawa, mimi hili sina shaka nalo kabisa. Mimi nalipitisha kwa mikono mkunjufu kabisa. Baada ya dakika 10, msaidizi wa makamu wa rais akarudi, akamkabidhi makamu wa rais ruhusa hiyo na akatia sahihi na kugonga pale muhuri, akawakabidhi Nadia pamoja na Ryan. Makamu, basi tarejea taarifa nzuri kutoka kwetu. Lakini vipi huyu Ruben, yuko hapa? We, umemwona Ruben leo? Ndio mkuu, yupo. Makamu, tunahitaji kumuona, ikiwezekana tu ofisini kwake. Sawa, ni huyu msaidizi wangu atawasindikiza ofisini kwa Ruben. Nendeni tu, hakuna shida. Tunashukuru makamu. Wakaagana na makamu wa rais na kuelekea moja kwa moja katika ofisi ya Ruben. Ruben, hawa hapa wageni wako. Okay, sawa jamani, karibuni. Msaidizi wa makamu wa rais akatoka ofisini hapo kwa Ruben, akawa nasubiria kwa nje. Karibuni jamani, labda niwasaidie nini? Ruben alipoongea hivyo, Nadia akaweka ruhusa aliyokuwa amekabidhiwa na makamu wa rais ya kuwatumia wao watatu. Ruben alibidi aulize, hii nini sasa, mbona sijawaelewa? Ruben aliuliza mara baada ya kumaliza kusoma ruhusa hiyo ambayo makamu wa rais alikuwa ametia sahihi, na ndipo Nadia akasema, Ruben, kuanzia sasa hivi sasa utafanya kazi chini yetu. Nadia alizungumza huku akimtazama Ruben machoni mwake. Ruben akasema, samahani, ingekuwa ni jambo zuri kama tu mngejitambulisha ili tuweze kufahamiana. Ruben Jackson, kapteni kwenye kikosi cha makomando cha Red X. Umefanya operation 30 na operation 8 kabla kuachana na jeshi, na umefanya operation pamoja na Bobby na Roy. Tunakufahamu vizuri sana, rekodi zetu ndizo zimetufanya tuweze kufanya kazi na wewe. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Ruben alipoambiwa hivyo kwanza alibaki mdomo wazi. Sasa basi, wapigie Bobby na Roy warudi nchini kutoka Nairobi, Kenya. Na kitu kingine, mnapowatuma katika operation kama nchini Somalia, hebu hakikisheni mnawaunganisha na watu sahihi na sio wasaliti kama yule Sheikh ambaye alitaka operation iweze kwenda kwa ajili ya matakwa yake mwenyewe. Nadhani hapo umenielewa. Ryan alipoongea hivyo, Ruben alibaki mdomo wake wazi.
kwani hawa watu ni mara yao ya kwanza anakutana nao, na wamemweleza juu ya operation ambayo anaamini ni operation ya siri sana, ambao ni watu 4 tu nchini Tanzania ambao walikuwa wanaifahamu, ambao ni yeye mwenyewe Ruben, Rais, Bobby pamoja na Ryan. Sasa imekuwaje huyu mtu anajua details zote? Ruben alibaki mdomo wazi. Sikiliza bwana Ruben, tutakupigia na kukuambia ni wapi tukutane. Nikutakia kazi njema. Naam, Ryan alizungumza hivyo na kisha wakanyanyuka. Hey, subirini bwana. Samani, nyinyi akina nani? Ruben aliuliza hilo swali, ila hakupata jibu lolote kutoka kwa Ryan wala Nadia. Wakaongozana na msaidizi wa makamu wa rais. Msaidizi huyu akawasindikiza hadi nje lilipokuwa gari lao, wakaingia na kuondoka. Hamisi. Ruben alimuita msaidizi wa makamu wa rais. Niambie kaka. Hamisi, samani, hawa wageni ni kina nani? Kwana wameniachia karatasi na kidogo wameniweka kwenye maswali magumu mno, sijui ni kina nani. Huyo Mwarabu huyo ni mtoto wa Rais Edi, na huyo mwingine ni Ryan, mume wa makamu wa rais awamu iliyopita. Kumbe ndo hivyo. Ruhusa nimeiandaa mimi na makamu wa rais ametia tu saini. Kidogo sasa na amani, kwa maana unajua sasa hivi ninavyohojiwa hivi na kufuatiliwa kidogo napata changamoto ujue. Hamna kaka Ruben, wewe kuwa na amani kaka. Ruben ilibidi sasa apoe huku akimtazama huyo Hamis aliyekuwa anatembea kwenye korido hiyo akipishana na watumishi wengine wa ikulu. Ruben alitoa simu yake mfukoni na kisha akampigia simu Bobby. Bobby, habari za asubuhi. Salama tu mkuu, za wewe? Mungu anatupambania. Oya, nahitaji mrudi nchini Tanzania leo. Kuna nini tena? Hebu nisikilize. Hapa nilipo nimeshika ruhusa ya sisi kufanya kazi na Ryan pamoja na Nadia. Na ruhusa hiyo makamu wa rais ameidhinisha, akaipitisha kabisa. Okay, sawa. Basi acha turudi na ndege hii asubuhi. Nashukuru. Tunane nyumbani kwangu basi mkisharejea Tanzania. Okay, sawa. Hapo Ruben alikata simu na kisha karudi ofisini kwake. Alichukua mkoba wake wenye mafaili yake na kisha kaondoka ikulu na moja kwa moja kaelekea nyumbani kwake. Naam, msikilizaji, upande wa pili, Bobby na Roy walionekana kupanda ndege ya saa 5 asubuhi. Walifika jijini Dar es Salaam pasipo kumjulisha Bad Lady wala Nancy. Moja kwa moja wakaelekea nyumbani kwa Ruben katika makazi ya viongozi wa ikulu. Ruben aliwakaribisha sana kwamba karibuni, wakaambia tunashukuru mkuu. Sasa jamani, hebu nisikilizeni. Bobby, Roy, hebu nisikilizeni. Hii ni dharura nilowaitia. Hebu kwanza nielezeni Somalia kule kuliendaje? Ruben alipouliza hilo swali, Roy ilibidi hadithie kila kilichotokea Somalia mpaka wakasaidiwa na Nadia pamoja na Ryan. Wakaelezea namna walivyoendesha upelelezi wao ndani ya nchi ya Kenya mpaka kumpata muuaji wa mtu waliamini kabisa alikula rushwa kwa kuhifadhi makomando hao ndani ya mbuga ya wanyama. Sasa kama ni hivyo, basi hilo ni jambo zuri sana. Kama mmeshafanya kazi na hao watu wawili, Ryan na Nadia, ambao ndio sababu kubwa ya mimi kuwaitia hapa, basi mimi niwaambie tu kwamba hao watu wamehitaji leo jioni tukutane nao kwa ajili ya kazi ya kumsaka rais. Ni sawa tu. Sisi ni watu wa kazi. Roy alizungumza hivyo. Ila Nadia pamoja na Ryan walitusaliti. Bobby, kivipi tena watu waliwasaliti? Walimteka yule muuaji. Oya Bobby, sikia mwanangu, huo sio saliti bro. Kwa sababu kama sisi tulivyomtafuta yule muuaji na kujua alipo, naamini na wao pia wana vyanzo vyao vilivyopelekea wao kufahamu na kumshughulikia kama vile tulivyomkuta katika ile hali ya maumivu. Okay, sawa Roy, nimekuelewa, mna noma. Bobby alizungumza huku akiwatazama wenzake.
Jamani sikilizeni. Kwa sasa hivi ni saa 7 kasoro. Hebu Bobby, Roy, na waomba mkapate muda wa kupumzika hata masaa 2 tu au 3, afu jioni mimi nitawapitia mtakapokuepo, afu tutaelekea walipo kule. Si mmekuja na taxi? Ya ndio. Basi dereva wangu atawachukua na kuwapeleka mpaka mtakapoweza kuhitaji, na kisha jioni tutakutana. Na okay, sawa. Naam, wakaagana na Bobby na Roy wakaondoka nyumbani hapo kwa Ruben, na moja kwa moja wakaelekea katika nyumba ya Bobby na wakapokelewa na Bad Lady pamoja na Spana. Wakawaelezea walioyafanya Somalia pamoja na Kenya. Haise, poleni sana. Kumbe ilikuwa ni mission ya hatari namna hiyo. Ya ndio hivyo mpenzi wangu, vipi wewe hali yako? Naam, Bobby alizungumza huku akiwa amemkumbatia Bad Lady bafuni, wakiendelea kuoga taratibu kabisa. Mwili kwa sasa unachoka, na hisi usingizi mara kwa mara. Hamu ya kula nayo pia imekuwa ni changamoto. Naweza nikakaa bila hata ya kula kwa muda mrefu. Anayenisisitizia kula, maskini ya Mungu, ni Spana wa watu huyu kijana. Pole mpenzi, ngoja tukimaliza hili swala tutaanza kliniki. Sioni mwanga wa hili swala kuisha mme wangu. Kwa nini unasema hivyo? Umeona jinsi kila hatua ya upelelezi inavyokuwa imefungwa kwa mbele? Hawa watu wanaonyesha wao sio watu wa kutaka, yani wanafuta ushahidi wote. Ni kweli mke wangu, ila kila jinsi giza linavyozidi kutanda angani ndivyo namna asubuhi inavyozidi kukaribia. Sawa. Una chochote unachokifahamu kuhusiana na rais, labda katika kipindi mlichokuwa mnafanya kazi na Bata au kusikia vikao vyao? Kusema ule ukweli, sikuwahi kusikia wakimwongelea rais kama mtu wanayemjua. Walikuwa wanamwongelea kama mtu anayetaka kumuondoa kwenye ramani ya uongozi. Na ninaamini malengo yao, hata kama hawapo duniani na wengine uraiani, ila malengo yao yametimia kwa kiasi fulani. Ukumbuki sura za watu wengine? Hapana mume wangu, na vikao vyao walikuwa wanafanya kwa siri sana, hivyo sio rahisi kuweza kuwajua, na hata sura zao walikuwa wanazifunika kwa vinyago vya kutisha. Okay, sawa mpenzi, nimekuelewa. Naam, Bobby alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtomasa Bad Lady mwilini, na taratibu akajikuta wakiingia katika mzunguko wa pili wa kudinyana. Kudinyana raha bwana, umpate mpenzi mnaidinyana. Kuna raha tamka kudinyana. Tuache uzinzi, tuendelee na story. Maana wengine nikisha sema kudinyana basi vihamu vinawashika shenzi. Basi bwana msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Nadia. Nadia alichukua simu iliyopo pembezoni mwa laptop yake aliyokuwa ameiweka mezani katika ofisi yake maalum katika jumba lake la kifahari lililopo maeneo ya Bahari Bichi. Akausoma ujumbe huo. Wote wapo online. Nadia alisema hivyo, na ndipo Ryan akasema unganisha na TV. Ryan alizungumza huku Nadia akifungua laptop yake na kipande kidogo vidogo vya video vya marais na mawaziri wakuu wa nchi karibia zote duniani zinazoonekana kwenye laptop yake na TV iliyopo ofisini hapo. Kikao alichokiitisha kwa mfumo wa video call, ilibidi kikao hiko kianze. Nadia akaanza kusema, habari za majira haya jamani. Wale watu wakaitikia pale. Nadia akaendelea kusema, ninaamini wote mmeweza kusikia kilichotokea nchini Tanzania. Rais ametekwa, na ninavyozungumza hadi sasa hivi hatuna taarifa zinazoweza kutuongoza na kufahamu ni wapi alipo. Nadia alizungumza huku Ryan akifuatilia taarifa hiyo kupitia TV iliyopo ofisini hapo, japo yeye alikuwa haonekani kwenye huo mkutano wa online. Ni matumaini yangu mnafahamu nchi ya Tanzania ndio chimbuko la Scorpion. Muasisi ambaye ni babu yangu alianzisha Scorpion hapa. Natambua vichwani mwenu wengi wenu mnajiuliza na kusema ya kwamba rais huyo hakuwa mwanachama wa Scorpion, na huo ndio ukweli wa mambo. Hivyo basi nitahitaji tufanye hisani kwenye kila nchi wanachama. Nahitaji kupata ripoti ni wapi alipopelekwa Rais Msulwa wa Tanzania. Kuna toa siku hii ya leo, naamini kuna baadhi ya nchi duniani sio wanachama wa Scorpion, ila tuna majasusi wetu kila kona ya dunia. Kila sehemu ambayo binadamu wanaishi tuna majasusi. Hivyo nahitaji kutumia njia mbadala itumike, mbinu za kijasusi, niwe wa kwanza kupata taarifa alipokuwa rais. Na baada ya hapo nitawahitaji kwa kikao cha pili, na hii itakuwa ndo njia yetu ya ushawishi kuhakikisha rais mpya anajiunga kwenye jumuiya hii. Kuna mwenye swali mpaka hapo?
Naam. Kwenye huo mkutano wa online alionekana waziri mkuu wa India akasema, ndio mheshimiwa, kuna swali. Madam, endapo huyu rais akipatikana na akakataa kujiunga na sisi, tutafanya nini ili hali ikiwa tumemsaidia? Okay. Tuna njia nyingi za kuweza kuwasambaratisha wale wanaokataa kuwa na sisi. Nguvu tutakayoitumia hivi sasa, hatutohitaji nguvu hiyo iwe ya bure. Lazima nguvu hiyo iwe na malipo na atalipa tu kwenye hili. Sawa madam, tumekuelewa. Nawashukuru kwa kunielewa mabibi na mabwana, na niwatakia wakati mwema. Naam, Nadia alikata simu hiyo na kikao kilichofanyika na viongozi wa nchi mbalimbali duniani kikao kimeishia hapo. Nadia, nimetazama huo mkutano wako na hao viongozi. Wengi wao wanaonekana kutokuridhia Scorpion kujihusisha na kumsaka rais wa Tanzania. Mume wangu Ryan, nilichokihitaji mimi ni taarifa za kijasusi tu basi. Mambo mengine sisi wenyewe tutaingia tu mzigoni, mimi na wewe tukisaidiana na timu ya hawa vijana watatu basi tutamwokoa rais na familia yake, kwa maana kabisa natambua kuwa ni lazima watakuwa wapo hai. Sema mshikaji wangu Scorpion, sasa hivi unaiendesha vizuri sana ujue. Sitaki kurithi maadui wa babu. Wazo lake lilikuwa ni zuri ila lenye ubaya ndani mwake, ila kwa mimi naiongoza vizuri sana na namshukuru Mungu kwa hilo. Naam, TV iliyopo ofisini hapo ikaonyesha kamera ya getini. Wakamwona Ruben akiwa ndani ya gari. Ryan ilibidi afungue geti kwa kutumia remote yake na gari hiyo inayoendeshwa na Ruben iliingia ndani hapo. Wakamwona Ruben, wakamwona Roy, wakamwona pamoja na Bobby wakishuka ndani ya hiyo gari. Nadia alitoka ofisini hapo na kuelekea mlangoni. Alienda kuwakaribisha, akawaambia karibuni sana. Nadia alizungumza huku akifungua mlango kuingilia sebuleni hapo. Majamaa wakaitikia, wakamwambia tunashukuru mno. Nadia aliwakaribisha ndani, aliwapatia vinywaji na kisha akaelekea ndani alipokuwa amemwacha mumewe Ryan, ambaye naye alikuwa anawatazama hapo sebuleni kwa kupitia kamera za siri zilizokuwa zimefungwa sebuleni hapo. Vipi? Tukaongea nao sasa hivi ama? Hapana, tuache kwanza kwa muda kidogo tuwasikilizie. Okay, sawa. Ngoja basi mimi nioge nibadilishe na nguo. Okay, poa. Naam, huku sebuleni sasa, Roy, mzee wa fujo, akatazama remote zilizopo juu ya meza ndogo sebuleni hapo. Akachukua remote moja, akawasha TV. Sasa Bobby akamuuliza Roy, "Oya, hao mbona watoki? Wametukalisha tu sebuleni." Bobby alizungumza huku akitazama saa yake mkononi, kwani toka wamefika eneo hilo ilikuwa inaelekea nusu saa sasa. Ruben akasema watakuja tu tuwasikilizie. Ruben alizungumza huku akiendelea kutazama eneo hilo la sebuleni. Ryan na Nadia walishuka katika ngazi kutokea gorofani. Ryan akasalimiana nao na kisha wakakaa sebuleni hapo, timu ya mtu 5. Jamani, karibuni sana. Tena sana. Poleni, nimewaacha kwa muda kidogo. Hakuna shida madam. Mimi naitwa Madam Nadia na huyu ni mume wangu anaitwa Ryan. Nimerudia utambulisho wangu kwa sababu naamini wakati tunakutana akili zetu zilikuwa katika lengo moja tu. Lengo la kuhakikisha kuwa tunampata rais. Ila kwa bahati mbaya hadi sasa hivi bado tujafikia malengo yetu, si ndio? Ndio madam. Mimi ni mkuu wa Scorpion. Scorpion ndo nini unatuvuruga? Roy aliuliza swali hilo na hapo ndipo Nadia akasema, Scorpion ni organization inayofanya kazi duniani na inafanya kazi kuhakikisha dunia inakuwa iko sehemu salama. Sehemu salama kivipi? Mbona sikuelewi? Roy alizidi kuuliza maswali na kumfanya Nadia tabasamu. Nisikilize Roy, 95% ya marais na mawaziri kwenye nchi zinazoongozwa kifalme, taasisi hii ya Scorpion huwa inawaingiza watu hao kwenye hayo madaraka. Kwa lugha tu nyepesi ili unielewe ni kwamba Scorpion tunawamiliki marais karibia wote hapa duniani na wapo chini yangu. Watu wote hapa sebuleni wakashangaa. Madam Samani, kama marais wapo chini yenu, imekuwaje sasa rais wetu ametekwa? Okay, swali zuri Bobby. Rais wenu hakuwa mwanachama wetu wa Scorpion. Ila laiti angekuwa mwanachama wetu, tusingeruhusu hili jambo kutokea. Kwa nini sasa? Ikiwa mnamiliki, yani kwa nini mnamiliki marais wengi hivyo? Ni swali zuri. Rais wenu aliamini ya kwamba pesa zake zinaweza kumwezesha kuingia madarakani.
kitu ambacho alifanikiwa pasipo kujua hii dunia ni kama bahari, kuna samaki wakubwa na wadogo. Alipoondoka madarakani Rais Max, Madam Monica hakuhitaji kugombania tena urais na alihitaji kufanya mambo yake binafsi. Hivyo uchaguzi uliofanyika kama mlivyoona, jamaa alichukua nchi na Scorpion hatukuweza kuwa na kiongozi ambaye sisi tunamtaka. Japo huyu tulimpatia ufa hiyo, lakini aliikataa na mwisho wa siku kimetokea kilichotokea. Samahani madam, tunaamini vipi kama sio nyinyi mlohusika sasa kumteka rais? Hatuna sababu ya kumteka. Chini ya uongozi wangu nimekataa hicho kitu kufanyika, na kitu ambacho hamkitambui ni kwamba tuna majasusi kila kona ya dunia. Hivyo kila aina ya taarifa tunaipata, na sasa hivi nimeagiza rais atafutwe popote alipo na taarifa italetwa kwangu. Sasa madam, sisi tunahitaji tufanye nini? Yaani nyinyi mmetuhitaji sisi tufanye nini? Ikiwa nyinyi mnajimudu kila sehemu, mna watu, mna majasusi, sisi mmetutaka kwa kazi gani sasa? Swali zuri Loy. Mke wangu, hebu hilo acha nilijibu mimi. Sikilizeni. Nyinyi ni majasusi. Ruben umekuwa ni mshauri wa rais kwenye masuala ya usalama, ila kiwango chako cha kumshauri rais kwenye masuala ya kiusalama ni mdogo sana. Naam, hapo Bobby na Roy wakamtazama Ruben na kisha wakamtazama Ryan. Ryan akaendelea kusema, wewe Bobby na wewe Roy, mlipigishwa chenga ya mwili, mlipelekwa Somalia kwa kuaminishwa juu ya maabara ile, na mwisho wa siku mkaenda kufanya tukio ambalo ingekuwa sio mimi na mke wangu hapa Nadia, sasa hivi nyinyi mngekuwa ni marehemu. Hivyo basi mnafanya makosa ambayo leo hii yamegharimu ulinzi wa rais na familia yake, kwa sababu kwa safari za usiku mlizozifanya za rais. Na wewe Ruben, kama mshauri wake, ulipaswa kuweza kuwakataza walinzi wake kumuondoa Lushoto, ila kwa sababu ulipumbazwa na hii operation, basi ukajikuta akili yako umeiwekeza kwenye operation ya siri, na huko rais anatekwa, na alivyotekwa ulikosa cha kufanya, si ndio? Kwa hivyo basi tulisubiri taarifa za kijasusi, tukawa tayari kuondoka kuelekea sehemu yote ile duniani kuhakikisha tunamkomboa rais. Sasa na nyinyi mnabidi mjiunge na sisi, muwe tayari kuondoka na sisi kuelekea sehemu yote duniani kuhakikisha tunamkomboa rais, kama vile ambavyo sisi tumekuwa tayari na tumejitoa kwenye hili. Nadhani tumeelewana hapo. Ryan alipoongea hivyo, wale wote wakaitikia sawa, yani inaonekana walimuelewa. Na Ryan akaendelea kusema, kwenye hii operation tumewekeza imani yenu kwenu. Tumewekeza imani yetu kwenu. Tunawachukua nyinyi watatu kwa sababu hatujui nani ni mbaya na nani ambaye anaweza kutusaidia au kutusaliti kwenye hili swala. Nadhani tunaelewana. Ndio mkuu, tumekuelewa. Msimshikirie mtu yoyote, hata wake zenu hawataki kulijua hili jambo. Inamaanisha hili jambo ni la sisi tu, watu watano hapa ndani. Hakuna kumshirikisha mtu mwingine yote, na mtaendelea kuwa na sisi kwa kipindi hiki hadi pale tutakapohakikisha tunajua ni wapi rais alipo. Sawa? Ndio mkuu. Hapo sasa wote walijibu kwa msisitizo ya kwamba wanaitengeneza timu ya mtu 5 kuhakikisha wanamsaka rais popote pale alipo na mpaka wampate, lakini hii itabaki kuwa ni siri yao pasipo kumshirikisha mtu mwingine yoyote. Naam, msikilizaji, upande wa pili simu ya mwanadada Bad Lady ilionekana kuita. Alinyanyuka na kisha aliondoka mezani alipokuwa anapata chakula akiweko na spana. Aliingia chumbani kwake na moja kwa moja akapitiliza mpaka chooni. Alifungua maji ya bomba la mvua na kisha akaipokea simu hiyo. Mkuu, kazi imekamilika. Rais na familia yake iko hapa. Je, nijitokeze na kurudi nchini na nishikilie nchi ama ni vipi? Swali la sauti ya mwanaume inayosikika kwenye simu ya Bad Lady ilizungumza kwa unyenyekevu mkubwa mno na heshima. Mwanadada Bad Lady akasema, wakati wako bado, nitakueleza pale wakati utakapofika. Nadhani umenielewa. Bad Lady ilizungumza kwa sauti ya mamlaka na ilionyesha Bad Lady ni mkubwa kweli kweli kuliko huyo mtu aliyepiga simu. Yule mtu akasema, sawa mkuu, nimekuelewa. Bad Lady akasema, vizuri. Bad Lady akakata simu na kisha akayafunga hayo maji huku akijitazama kwenye kioo kilichopo chooni hapo, kwani adui wanayehangaika kumtafuta
Yaani Roy na Bobby wanaandaa mpaka kikosi kumtafuta adui. Adui mwenyewe wako naye ndani na hawamjui, si mwingine ni Bad Lady. Unaweza ukasema mpenzi wa Bobby ndiye adui mkubwa. Na tena wanashirikiana naye kwenye mambo mengi mno. Wanamwamini Bad Lady kupita maelezo, lakini wasijue Bad Lady ndo mbaya mwenyewe. Bad Lady ndo mchawi mwenyewe kwenye hizi mission. Bwana, mpaka yule jamaa aliyefanana na rais inaonekana kapiga huku simu kwa Bad Lady ya kwamba madam, vipi nijitokeze nije nishike nchi? Bad Lady anamwambia tulia, wakati wako bado baba, relax. Bwana, ule msemo wa adui yako hatokei mbali, ndicho hichi na kuchomkuta rais na wasaidizi wake wote. Mwanamke ambaye wanamwamini ndiye mtu ambaye anawapasua kichwa. Sasa je, Bobby atafahamu ukweli huo? Na Bobby akishakuja kwa Bad Lady akipewa penzi zito, basi ndo anajimaliza, mke wangu, unajua mke wangu. Huyo ndo adui mwenyewe, Shenzwe Bobby. Bwana msikilizaji, tukutane kwenye sehemu ya 16, mzigo mtamu wa kuitwa The Evil Game. Mimi naikusimulia naitwa Uncle J Masimulizi. Bye bye.